Sasa mbona mume wangu unaondoka sijamaliza maongezi? Nisikilize mwanamke. Ninachohitaji mundani ni mtoto na si kingine. Nitakuolea mwanamke wa pili mundani. Na nitakuoa kuku wewe. Unafanya hivyo. Asmani, asa mimi naongea unaondoka ndo nini? Hivi shoga yangu. Safi tu mambo. Karibu. Shoga yangu. Mzee mwangu kaniambia nimuolee mke wa pili. Mke wa pili tena? Mbona imekuwa ghafla? Ila shoga, hata usijali kwa hiyo. Si umenielewa? Hata usijali. Mimi na babu yangu kiboko hayo mambo. Yaani tatizo lako litaisha na mtakuwa zamani kama mlivyokuwa. Sawa? Yaani ndio shaka kabisa. Na natakiwa niamini mimi. Mimi sitaki uteseke. Ukiwa mimi nakaa nafikiria. Je, akiwa mke wa pili akimzalia, alafu mimi sizai. Nafikiri itakuwaje hapo? Hapo na kwenye kazi nakuwa. Ila ninakwambia usijali. Mimi babu yangu yupo, sawa? Ni kiboko hayo mambo. Kwa hiyo atakusaidia, mume atatulia, mtakuwa kama zamani. Kweli? Hata usijali shoga yako. Yaani hapo itakiwa tu usiwaze sana. Kwa tu mpole. Habari yako? Salama. Kwema. Na Naomi ameniagiza mpeleke yule babu. Ana nini? Najisikii tu vizuri. Anaumwa hajamka vizuri. Basi msubiri. Upo tayari? Wenyewe. Odi. Wenyewe. Wapi? Karibu, karibu. Asante. Bali, salama tu. Karibu. Asante. Mzima? Mimi mzima. Niambie. Safi. Kwema kaka? Kwema. Sasa kaka Kente. Ndio. Dada Naomi kaniagiza nimlete huyu mgeni wake. Ana matatizo tu maneno ya uzazi, si kusema kubwa. Mume wake ndio hivyo anasumbuana, nifikia tu mpaka anataka muolewe mgomvi maneno kila siku. Sasa ndio kwa shida na babu hivi kumsaidia, maana tukia magumu hadi. Sasa huyo babu mara mwisho nyinyi kuwasiliana naye ilikuwa ni lini? Hayana maana. Taongea tu, si bado nipo. Haya, babu yenu amesafiri. Ni muda sasa. Kaenda zake huko nje kikazi.
Mtu ambaye nimebaki hapa ni mimi peke yangu. Hata wateja wake wakija hapa, mimi pekee ndio nayewasaidia. Hakuna mtu mwingine wa kuwasaidia. Na sio kila kitu naweza kuwasaidia, kuna vingine vinanishinda. Sababu babu hajanikabidhi kila kitu. Sasa tunafanyaje? Maana huyu ana changamoto kwenye ndoa yake. Ana matatizo tu ya uzazi, sijui tuseme makubwa, si madogo. Ila ndo mume wake kawa kama mbogo. Haelewi. Hivyo anataka kumuolea mke wa pili. Sasa mimi nimeona hapa tulivyoshauriana na dada Naomi, akanielezea ni mwenyewe mpaka nikamwonea huruma. Ndio nikaona bora nimlete huko babu aweze kumsaidia. Na sasa ndo unasema hayupo, inakuaje? Sasa hapo tu kaka, uangalie unatusaidiaje, uweze kumsaidia. Mchukue tu kama mdogo wako, kama unavyotuona mimi na dada Naomi. Umsaidie. Dada, hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Tena tatizo kubwa sana. Sasa tufanye hivi. Sasa hivi mimi nilikuwa natoka. Kuna mgonjwa nilikuwa naenda kuonana naye mtaa wa pili hapo. Sasa nikirudi tutakaa vizuri chini niwaelekeze kila kitu. Ila inabidi muwe na moyo mgumu na mjiandae kisawasawa. Sababu kesho kuna mahali itabidi muende. Ingekuwa ni tatizo la kuwasaidia mimi hapa, ningewasaidia mimi mwenyewe, lakini sina huo uwezo wa kuwasaidia. Hili tatizo ni kubwa, tatizo la uzazi ni kubwa sana. Na maana paka mizimuni. Sasa hivi nataka natoka. Ni karibuni ndani, sababu papo wazi hapa sikafunga. Karibuni ndani. Tunakwambia ndani. Karibu ndani. Alafu mimi natoka, nikirudi tutaelekezana vizuri. Sawa? Haya, na shida. Haya. Karibuni. Karibuni ndani. Saidia. Chausi. Mwanangu mdogo wangu. Hapa na nyasi na yake asubuhi yote. Ndio, kwani ulienda wapi asubuhi yote? Nenda kutafuta kuni. Unajua hapa kwetu tupikiagi mkaa. Na tunakula nini? Njaa inauma. Hapo umekuja kula? Hamna, si asubuhi tumeamka hata hatuja kuona. Kwani sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi? Saa 2, si saa 3. Saa 2 unataka kula? Hata sikizeni. Issue iliyoko hapa ni kwamba jana niliwaambia tutaongea, lakini nilirudi nikawakuta tayari mshahara. Kwa hiyo nimekuja, nilitaka niwaamshe asubuhi, lakini asubuhi nikasema ngoja niwaache. Ndio maana nikasubiri mpaka nitakapoenda kusanya kule nirudi ili nje niwaelekeze. Sawa. Sawa, tunakusikiliza. Kitu kilichopo ni kwamba sasa huyu mwanadada inatakiwa atoke hapa, utoke naye wewe, muende katika msitu wa Kibini. Msitu wa Kibini? Ndiyo, msitu wa Kibini. Na huko ndo kuna mizimu ambayo inatuongoza sisi wote hapa, mimi pamoja na babu. Kwa kuwa babu hayupo, kwa hiyo usaidizi wenu wote mtaupatia huko. Sema tu ule msitu ni msitu ambao ni hatari mno. Ndio maana jana niliwaambia mujiandae. Dada, ujiandae. Ule msitu ni msitu hatari. Kila anaenda kule arudi hapa. Useme hivyo, sasa tunatishana hata tujaenda. Mimi nawaelekeza kitu cha kweli ujue. Tabaki. Ubaki usi rafiki yako. Tunaenda saa ndo saa ngapi? Sasa hapa kuna dawa nitawaandalia ambayo hiyo dawa ndio itakuwa ni kinga yenu. Nisubirini hapa nakuja sasa. Umesikia?
hivi tukienda huko tutafanikiwa kweli? Kufanikiwa ni lazima, ila sasa huo msitu ni hadi pressure hapa nilipo. Nasema tukienda huko watu warudi, itakuwaje? Nafikiri sio uongo, ila wewe kwa kuwa una shida inabidi tu ujikaze. Mimi mpaka naingia na wasiwasi. Jikaze tu rafiki yangu, mimi naenda kwa ajili yako. Mimi singeenda kwa ajili yako tu. Tujikaze tu kumwomba Mungu twende. Sio hakuna shida hiyo. Njaa yote imepotea. Ila utafanikiwa shoga yangu, kwa kina amani. Wala mapiga story. Amna. Sasa hivi vitu natakiwa niwasisitizie kabla ya swala lolote hili. Sawa? Dada, nitakukabidhi dawa. Wewe si ndio mtu ambaye una shida? Nitakukabidhi dawa. Nitakapokabidhi dawa, hakikisha hiyo dawa haidondoki chini. Yaani usiitupe. Aidha uweke mfukoni au ifunge kwenye kitambaa unachokaa nacho muda wote. Isianguke. Wewe sasa mtu wa masiara. Sababu siku zote uko serious. Mtakapoingia kule kwenye msitu, hakikisheni mnakuwa pepo. Ina maana mnapoingia tu viatu na hizo ndala zenu mziache mnakojua au mtazishikilia mikononi ni nyinyi. Ule msitu una miujiza mingi na una mambo mengi. Sawa? Ina maana mule ndani mtakapoingia mtasikia sauti nyingi tofauti. Usigeuke nyuma kuangalia chochote kile, wala usifate chochote ambacho utakiona mbele yako. Fanya aliyokupeleka tu. Hata uone embe limedondoka hapo na njanja zako sijui na nini, chana nazo. Sawa? Natumaini mmenielewa. Ndio. Nikikosea hata kimoja kati ya hivyo ambavyo nimwambia, nyie mmepotea, mmekufa. Amani. Na shika. Isianguke chini. Swala la kuzingatia hili. Musigeuke nyuma. Musiingie na viatu. Na msichukue chochote wala kufuata chochote ambacho mmekikuta kule. Mmeenda na shida ya kusaidika na mambo yako ya uzazi, utakuta kote mizimuni huko ndo atakapowasaidia. Mkicheza mfike hata mizimuni. Kwani kaka wewe uende? Mimi siwezi kwenda huko. Nikiondoka naenda huko, hapa wateja nani atakayekuwa na huduma? Ingeni ndani, mujiandae sasa muondoke. Leo. Mimi ngoja niendelee na mambo yangu hapa ya kunikuni.
Kwema kabisa. Habari bwana? Salama kwema? Salama kabisa. Ndio, niambie. Nimeelekezwa na shoga yake Naomi hapa kwamba Naomi amekuja kwa babu yake na mke wangu. Uko sahihi. Sasa sijui kama nimemkuta. Sasa sogea kidogo hapa pembeni tu. Haina shida. Bana, yule mwanamke ana shida. Umeniambia kwamba ni mke wako. Yule mke wako ana shida. Na shida yake yeye ni kwamba hapati mtoto. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba nimwambia kwamba waende katika msitu wa Kibini. Msitu wa Kibini kule ndio watakapopata solution ya tatizo lao lile ambayo inamsumbua mke wako wewe. Na ule msitu ni msitu ambao ni hatari sana. Inamaanisha mtu akienda kule, akija kurudi huku, yaweza anakuja ni maiti au anapotea huko hatumuoni kabisa. Kitu pekee ambacho mimi nimewasaidia na wakikizingatia kitawasaidia, wataenda kule, watatatua tatizo lao na watarudi wakiwa salama. Ni kinga ambayo mimi nimewapatia. Kwa hiyo kama wewe utakuwa unamhitaji mke wako, ni aidha umpate katika msitu wa Kibini, sababu mimi nilishindwa kwenda huko sababu ule msitu naujua. Ni aidha umpate msitu wa Kibini au usubiri mpaka watakaporudi. Na hapo kuna mawili, wasirudi kabisa au warudi ni maiti. Na wewe hayo yote ndio umeyasababisha kupelekea mpaka mke wako kwenda kule, sababu ulikuwa unampiga, ulikuwa unamnyanyasa na mpaka ulimtolea kauli za kutaka kumuolea mwanamke wa pili. Sijui umenielewa vizuri? Nimekuelewa ndugu wangu. Na yaani siwezi kuishi bila mke wangu. Kwa kweli acha nimfuate huko huko msituni ambapo alipoelekea. Sasa na wewe kama unamfuata huko, itabidi nikupe kinga ambayo pia itakulinda wewe. Lakini tu fata masharti nitakayokuambia mimi. Ukikosea kidogo, hatuko na wewe tena. Sawa, hakuna tatizo. Haya, subiri hapa hapa, nakuja sasa hivi. Sawa. Naiona hii dawa? Hii dawa nakupatia, na ninapokupatia wewe inatakiwa uzingatie ninachokuambia mimi. Ina maana ukienda kinyume na ninachokuambia mimi, wewe sikuoni tena. Yaani mimi na wewe hatutaonana. Kitu cha kwanza hicho ni cha msingi, na ukizingatie, kosea vyote ila usikosee hicho ambacho nakwambia mimi. Hii dawa haitakiwi kuanguka chini. Ikianguka chini tu haupo. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, unapoingia kwenye ule msitu wa Kibini, hakikisha ya kwamba chochote utakachokisikia kinakuita nyuma yako, usigeuke wala usiitike wala usiongee nacho. Fuata biashara zako zilizokupeleka kule. Kitu cha tatu, hakikisha unapofika kwenye ule msitu usitembee na viatu wala usiingie kwenye ule msitu na viatu. Ingia kwenye ule msitu ukiwa huko pepo. Ule msitu ni wa wazee, sawa? Unapoingia na viatu ina maana umewakosea wazee. Kitu kingine, unapoenda kule, fata mambo yako yaliyokupeleka kule. Chochote utakachokutana nacho kule, iache kama kilivyo. Kati ya hivyo vitu nilivyokuambia, ukikosea hata kimoja, ina maana umekuwa. Sasa ndugu yangu, umeenda kwa ajili ya kumtafuta mke wako, hujaenda kwa ajili ya kupoteza uhai wako. Na kitu cha msingi cha kuzingatia, wewe ndio uliyesababisha yote yametokea. Ina maana bila wewe kufanya uliyofanya kwa mkeo, haya mambo yote yasingeendelea hapo. Nakutakia kila la heri. Sawa, nimekuelewa.
isidondoke chini. Ikidondoka chini tu, kama unatia mfukoni, tia mfukoni. Kama unaifunga kwenye wapi, itie kwenye wapi huko na huko ifanye. Ikidondoka chini, umeisha. Tusilaumiane baadaye. Mimi nikutakia safari njema. Sawa. Unapoingia kwenye ule msitu wa Kibili, hakikisha ya kwamba chochote utakachokisikia kinakuita nyuma yako, usigeuke wala usiitike wala usiongee. Say that I love